Hujambo mtazamaji, natumai ubuheri wa afya. Tumekuandalia mwengi kwenye NTV Jioni, lakini kwanza tupate vipasho. Millions of rocks. Vile litoka. Watu 4 wafariki na 23 hawajulikani waliko kufuatia mafuriko Elgeyo Marakwet. All those who break the curfew rules will be assumed to have been in contact with suspected cases and hence will be quarantined for a period of 14 days. Watu walioambukizwa homa ya corona hapa Kenya wafika 270 huku 7 zaidi wakipona. We've noticed that almost every estate in this county does have a case. And the situation in Mombasa is not any better. Serikali yaorodhesha mitaa yenye corona Mombasa huku ikianza kupima umma bandarini. Na je, unajua Kinangop huko Nyandarua wameishi na corona tangu miaka ya 80? Mbashara kutoka jumba la Nation. Hii ni NTV Jioni na Nuru Aziz. Karibu sana mtazamaji, mwenzangu wa ishara ni David Agondoa. Tukianza taarifa zetu, watu 4 wamefariki kwenye maporomoko ya ardhi katika eneo la Chesogon lililoko katika mpaka wa kaunti za Pokot Magharibi na Elgeyo Marakwet. Aidha, wakazi 4,000 sasa wamebaki bila makao. Lois Wangoi amekuwa katika eneo hilo la Chesogon na kuandaa taarifa ifuatayo. Mfanyi biashara huyo wa bodaboda alijipata pabaya alipojaribu kupambana na maji yaliyokuwa yakifurika kwa nia ya kuiokoa bodaboda yake, lakini mambo yakawa kizungumkuti alipokuja ana kwa ana na mauti. Juhudi za wasamaria wema ndizo zilimtoa katika meno ya simba. Ndiyo taswira ya leo katika eneo la Chesogon kwenye mpaka wa kaunti za Pokot Magharibi na Elgeyo Marakwet kufuatia mvua kubwa Jumamosi mchana. Miili ya watu 4 imepatikana huku watu wengine 23 wasijulikane waliko. Kwa sasa wale watu ambao tumedhibitisha kwamba wamepoteza maisha ni watu 4. Mtu mmoja ni upande wa West Pokot, upande wa Elgeyo Marakwet ile ripoti tumepata kufikia sasa ni watu 3 ambao wamepoteza maisha yao. Hapa sokoni pametandazwa kabisa na maporomoko hayo ya ardhi. Kubali usikubali, chini ya udongo huu na mawe palikuwa na maduka na nyumba za watu. Kitu tulikuwa kila mtu alikuwa shughuli zake za shamba. Ilikuwa ni saa 10 hivi. Ndio hii maneno ikaanza huko juu. Ile mtoni ndio ilianza ya saidi ya Marakwet huko. Ikapita, ikafurika. Haya watu wakatoroka. Sasa ndio hii ikaanza. Ilikuja mjana, maji yenyewe ilifanyika mjana hiyo mida saa 9 vile nimesema. Alafu sasa vile ilifanyika hivyo tunasema tu kwa nyumbani tunasema tu heri tulikuja mjana kwa sababu ingekuja usiku hatujua sasa watu wote wangekufa ama tungesemaje. Tunaongea maneno mengine si kama ile ya kawaida yenye tungesema hata. Manusura 23 wanaendelea kuuguzwa hospitalini. Kituo cha polisi cha Chesogon pia kilisombwa na maji. Maafisa 8 wamepatikana wakiwa hai huku mwenzao mmoja akiwa angali kupatikana. Viongozi wa kisiasa waliofika hapa waliahidi chakula cha msaada huku wakiwarai kuondoka sehemu za hatari za milimani. Because we know sometimes people might continue being around where their property is and eventually they lose their lives. So for now we are saying lives are more important than everything. Let people move to safer grounds. In the sense that shelter is required now and food and some warm clothing. We will try as the 2 county governments. Okoa inaendelea na inaongozwa na serikali kuu. Kamishna mshirikishi wa bonde la Ufa akitenga shule ya upili ya Cheptilel eneo la Pokot na shule ya upili ya Sambalat eneo la Marakwet kama vituo vya kushirikisha habari za kuwatafuta watu 23 wasiojulikana waliko. Ya mambo ya landslide kwa sehemu hii
ni kuhakikisha kwamba serikali imewatafutia shamba wale wanaishi kwa escarpment, walime sehemu nyingine, na hizo areas ikuwe recovered through planting of trees, na kuhakikisha kwamba wamefanya reclamation. Lois Wangoi, NTV. Na mtazamaji, mbali na hayo, sasa tukiangazia maambukizi ya virusi vya korona, watu 2 zaidi wamefariki nchini kutokana na virusi vya korona na wengine 8 wameambukizwa virusi hivyo baada ya matokeo ya vipimo vilivyofanywa ndani ya saa 24 kutangazwa. Wakati huo huo, Wizara ya Afya imesema kwamba watu 7 zaidi wamepona COVID-19 na sasa idadi jumla waliopona nchini imefikia 67. Seth Olale ana taarifa kamili. Kati ya wawili hao waliofariki, mmoja ni raia kutoka Bangladesh ambaye alikuwa amelazwa katika hospitali ya Kenyatta. Mgonjwa huyo alipatikana na virusi vya COVID-19 baada ya kufariki kwake. Kufikia sasa, jumla ya waliofariki kutokana na ugonjwa wa korona ni 14. Wakati huo huo, watu 8 zaidi wakiwemo Wakenya 7 na raia 1 wa kigeni wamepatikana na virusi vya korona. Wanane hao ni wa umri wa kati ya miaka 17 na 65. 4 ni kutoka kaunti ya Mombasa, 3 katika jiji la Nairobi na 1 kutoka kaunti ya Kajiado. Hayo ni kutokana na kupimwa kwa sampuli 1330 chini ya saa 24. Some have taken to mocking our repeated calls and warnings for self-discipline. Others are looking at us as government to fire the silver bullet for normalcy to resume. Kufikia sasa, jumla ya maambukizi nchini imefika 270. Watu 7 wamepona nchini chini ya saa 24, huku jumla ya waliopona kutokana na ugonjwa huo ni 67. Idadi ya watu waliochunguzwa kufikia sasa ni 2661, huku waliotoka hospitalini wakiwa 1047. Watu 614 wanafuatiliwa. In the last few days, the very few cases are emanating from our regional quarantine centers. Therefore, fellow Kenyans, we are now worried about local transmission. Aidha, Wizara ya Afya imetangaza kwamba hospitali ya Kenyatta na ile ya rufaa ya Moi mjini Eldoret sasa zina uwezo wa kupima virusi vya korona. The challenge is placed before the local industry to be able to produce the materials and the sputtums for taking samples from your nose, from your throat, and for carrying. Wakati huo huo, serikali imesema kwamba haina mpango wa kusitisha mitihani ya kitaifa mwaka huu kutokana na janga la korona, ila maelezo kamili ya mipango iliyoko itatolewa wiki ijayo. Because government has not pronounced itself that the exam will be postponed. And after His Excellency the President concurs with what the Ministry of Education has methodically gone through, serikali sasa inanuia kujumuisha jamii katika juhudi za kukomesha usambazaji wa virusi vya korona kupitia mradi wa nyumba 10. Seth Olale, NTV, katika afisi kuu za afya kaunti ya Nairobi. Na shukrani sana Seth Olale, mtazamaji. Na sasa tukiangazia taswira katika kaunti ya Mombasa kuhusiana na maambukizi ya COVID-19, tunaona kwamba maeneo bunge 4 yameathirika na maambukizi haya. Kwanza kabisa tunaangazia eneo bunge la Nyali ambapo yana maambukizi 11. Tukiangalia moja kwa moja tu katika eneo bunge hilo la Nyali, tunaona Bamburi, kuna Beach Road ambayo pia imeathirika, Mamba Village, Mogadishu, Mkomani, Tamarind, Maweni, Kongowea, Twiga Road na Umoja. Pia tukiendelea kuangazia maeneo bunge mengine, kuna Mvita ambapo kuna maambukizi 7 ya virusi vya korona. Kumbuka kwamba pia kuna Kisauni ambapo yana maambukizi 7 ya virusi vya korona na Changamwe yana maambukizi 2 ya virusi hivyo vya korona. Mtazamaji, ni taswira tu ya kaunti ya Mombasa kuhusiana na maambukizi ya virusi vya korona. Kumbuka kwamba ni maeneo bunge 4 ambayo yameathirika na virusi hivyo vya korona katika kaunti ya Mombasa. Tukiendelea mbele, zaidi ya wafanyakazi 50 katika bandari ya Mombasa wamejitokeza kupimwa virusi vya korona hii leo. Haya yanajiri huku serikali ikiendelea na zoezi la upimaji wa virusi hivyo kwa wingi. Haya na mengine ni katika mseto ufuatao wa matukio ya pwani.
Shughuli ya kuwapima watu wengi virusi vya korona imeanza kushika kasi, huku wafanyikazi katika bandari ya Mombasa wakijitokeza kwa wingi kujua hali yao. Foleni ndefu ilishuhudiwa, huku wafanyikazi waliojawa na hofu, hasa baada ya kuripotiwa kwa visa kadha vya maambukizi bandarini, wakitaka kujua hali zao. Shughuli hiyo itaendelea kwa muda kuhakikisha kuwa wote wanapimwa kama njia ya kudhibiti maambukizi. Before the ship is allowed to come into the port, the shipmaster normally is required to fill something known as the Maritime Declaration of Health to confirm that all the crew on board are healthy, and wherever there is any case that has been reported, you will notify us, where we will notify also the port health to take the necessary precautions. Bado tukiwa katika kaunti ya Mombasa, wakazi wameitaka serikali kuangalia watu wenye akili tahira wanaorandaranda mitaani kama njia ya kudhibiti kuenea kwa ugonjwa wa korona. Kulingana nao, wagonjwa hao wa akili wamo katika hatari ya kuambukizwa na kusambaza virusi vya korona. Wanaitaka serikali kuwapeleka katika vituo salama ambako watashughulikiwa vyema. Na huko Kilifi, zaidi ya wakazi 50,000 watapokea chakula cha msaada ifikapo siku ya Jumatatu. Kati ya kampuni zilizotoa chakula ni ile ya China Communication and Construction, ambayo imetoa tani 10 za mahindi kama njia ya kupunguza mzigo wa kiuchumi kwa wananchi unaotokana na kupanuka kwa wingi wa maambukizi ya korona nchini. Chakula hicho kitawafaa walemavu, wajane pamoja na mayatima. Wakazi wametakiwa kufuata sheria zilizoko ili kuzuia uenezaji wa virusi hivyo. Fatma Bugu, NTV, kaunti ya Mombasa. Takriban watu 10 watawekwa karantini kwa lazima leo baada ya serikali kuanzisha mpango wa kuwatia karantini watu wanaokiuka amri ya kutokuwa nje usiku au kuvunja amri ya kuingia au kutoka Nairobi bila sababu mwafaka. Vijana 6 wamekamatwa kwenye mpaka wa kaunti ya Nairobi na Murang'a, huku 4 wakinaswa Rironi katika barabara kuu ya Waiyaki walipokuwa wanajaribu kuingia au kutoka Nairobi bila idhini mwafaka. Wakenya waliokuwa wanapita kwenye mpaka huu wa Thika kuelekea Murang'a walikuwa wanafanya ukaguzi tofauti na siku nyingine. Magari ya ambulensi pia yalikuwa yanakaguliwa kabla ya kuruhusiwa kupita. Vijana 6 wamekamatwa na wanazuiliwa kwenye kituo cha karantini cha Murang'a baada ya kujaribu kupita mpaka huu bila sababu mwafaka. Yale maneno wanaongea, wanasema walikuwa naenda Juja, na hapa ukiangalia Juja na hapa ni kitu tofauti sana. Kwa hivyo ni watu wa kujielewa, lakini walikuwa wanabebana watatu kwa pikipiki. Ni kuonyesha walikuwa naenda mbali. Wakenya wamepatwa na wakati mgumu kwenye mipaka ya kaunti kutokana na kuwa usalama ulikuwa umeimarishwa kinyume na matarajio yao. Leo hii, iwapo wewe hufanyi kazi kwenye sekta inayotoa huduma muhimu, huna budi kurudi ulikotoka. Nimeamua nirudi kwa nyumba, nijaribu bahati kesho kama nitaweza kuingia kazi. We have also noted that there are people who are presenting all manner of letters of authority to be able to move out of restricted areas. It is important for people to note that nobody has the authority to clear any person to move out of these areas other than the Ministry of Interior. Katika barabara kuu ya Waiyaki ambayo huunganisha Nairobi na Nakuru, hali ilikuwa hiyo. Watu 4 walinaswa na mtego huo wa kukagua wanaovunja sheria, na walionaswa walitupwa katika gari hili. Kila mmoja alipimwa viwango vya joto kabla ya kuruhusiwa kupita sehemu hiyo, na wasafiri wanaunga mkono juhudi zinazoendelea kuzuia wasiofaa kuingia au kutoka Nairobi. Polisi wametia foleni mahali popote. So hakuna mahali matatu zinaweza pita zikipenya. Then we travel and we did the burial yesterday. Now today when we were coming, we got the first stop again, which we were told us to turn back. But I approached the officers at that point and I showed them the letter which we had been given prior. Waliokuwa wanasafirisha mizigo ilipigwa muhuri maalum kuidhinisha wao kuingia au kutoka Nairobi. Hata magari ya mazishi hayangepita bila kibali maalum. Haili Magongo, NTV. Kwingineko, visa vya wizi vimeongezeka wakati huu wa marufuku ya kutokuwa nje usiku katika maeneo tofauti nchini. Katika kisa cha hivi punde mjini Embu, polisi wamewakamata washukiwa 7 ambao wamekuwa wakiwaibia wenyeji, huku visa vya uporaji na wizi wa mifugo kunradhi vikinoga mjini Thika, kaunti ya Kiambu.
Licha ya kuwepo kwa marufuku ya kutokuwa nje kuanzia saa 1 hadi saa 11 alfajiri, wezi wamekuwa wakiendeleza shughuli zao wakati huo. Mjini Embu, washukiwa 7 ambao wamekuwa wakipora maduka ya wenyeji wamekamatwa siku moja baada ya kamishna wa kaunti hiyo Abdul Galgalo kuapa kukabiliana nao. Bidhaa kadhaa zilizoibwa zimepatikana. Washukiwa hao wanatoka katika mitaa ya mabanda ya Shauri, Dallas, Grogon na maficho yaliyoko katika msitu wa Irangi. The police are not trigger happy. It is your son or your relative who is happy to die. That's why ameenda kuiba duka ya wenyewe wakati wenyewe wameacha kwa sababu ya kuheshimu amri ya rais. Wakati huo wenyeji katika kijiji cha Githima mjini Thika wanadai kuwa kwa muda wa mwezi mmoja uliopita, wezi wamekuwa wakipora maboma yao na kuiba kondoo zaidi ya 300. Wezi hao wanadaiwa kuwa wakati wa usiku wamekuwa wakiwatilia wenyeji dawa kabla ya kuingia nyumbani na kuiba. Tutakuwa tukienda dukani juu tutaogopa juu tutakuwa tukishikwa hiyo mambo ikimalizika. Hata biashara tutakuwa tukikutwa tunyanyaganywa pesa. Na mjini Busia, madereva malori yanayopeleka bidhaa nchini Uganda na Kongo wanasema kuwa wakati wa usiku wanapoegesha malori yao mjini Busia, wezi wanaiba betri kutoka kwa malori yao wakati wa kutekelezwa kwa marufuku ya kutokuwa nje usiku. Huyu mwizi anaiba hii betri ayu kutoanisha, anaweza toanisha tu spark na hii gari iko na mafuta. Isababisha nini? Moto. Hii gari zote zinabeba petroli. Hii kianza kuchomeka zameka zote wale moja. Busia zote kwisha. Vincent Oduor, NTV. Na mtazamaji, taarifa hiyo inatupeleka mapumzikoni. Nitarejea baada ya muda usiokuwa mrefu, siende mbali. Disinfect and protect your home with Jick. Jick kills 99.9% of illness-causing germs. Disinfect floors, kitchen and bathroom surfaces and wash white clothes, towels and dishcloths with Jick bleach. Just Jick it. Nyaja wa Kenya. Hii ni public service announcement kuhusu coronavirus. The Ministry of Health advises all returnees from abroad to self-quarantine for at least 14 days, whether they feel well or unwell. Wash your hands regularly following the 8 steps of hand washing. Wet hands with warm water. Apply a small amount of soap. Rub palms together. Rub fingers and thumbs and the bits in between. Rub nails on palms. Rub the back of each hand. Rinse with clean running water and dry thoroughly with a clean dry towel. Furthermore, it is advisable to cover your mouth and nose adequately when sneezing or coughing and immediately dispose of the tissue in a dustbin. Please do not use handkerchiefs if you can avoid it. If disposable tissue is unavailable, cough into your elbow. Try and avoid close contact with anyone showing signs of respiratory illness, such as coughing or sneezing. Before you share any coronavirus information on social media, please verify it with Ministry of Health to avoid panic and alarm among your fellow Kenyans. I help women find independence by training them in fish farming. It's tough on my back, joints, and can cause headaches. Panadol Extra relieves multiple types of pain. Panadol Extra, now with new Optizorb technology to fight multiple tough pains with 3 times more pain-relieving medicine in the first 30 minutes when you need it most. Seeing them support themselves makes any pain worth it. If symptoms persist, seek medical advice. Umeshikwa. Sasa ruhusa ya kuchukua mapicha hapa mmepewa na nani? Tunaomba kama tunaweza muona Ziani Village. Tofauti ya Koma basi na Kigango. Ni nini? There is nothing that, it is just politics. Lazima nifanye hiyo part ya mwisho malize. Na ushikilia vizuri kama mtu amekula. Mteja. Every day, we endeavor to provide you with the best real estate solutions. Own your dream home at Victory Gardens. Call us today on 0790 300 300.
Na mtazamaji wapo unaungana nasi, unatazama NTV Jioni, na shukrani sana kwa kuendelea kuwa nasi. Zaidi ya waumini 50 wa dini ya Kikristo kutoka makanisa mawili tofauti mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, wametiwa mbaroni leo kwa kufanya ibada ya Jumapili makanisani kinyume na maagizo ya serikali. Aidha, watu wengine wawili akiwemo mwanamke aliyekuwa ametoroka karantini wametiwa mbaroni huko Kisii. Kwa matukio zaidi kuhusu COVID-19 mashinani, huyu hapa Rose Wangoi. Polisi huko Kitale wamewakamata waumini 55 wa dini ya Kikristo kwa kufanya ibada ya Jumapili kinyume na maagizo ya serikali ya kukabili kuenea kwa ugonjwa wa corona. Wakaazi ndio waliowajulisha maafisa hao wa polisi kuhusu ibada hizo katika makanisa hayo. Operesheni hiyo ilipelekea kukamatwa kwa watu 14 kutoka kanisa la Rafa na wengine 41 katika kanisa la Alpha Omega katika eneo la Luhuna. Kamanda wa polisi kaunti ya Trans Nzoia Ayub Gitonga amesema kuwa washukiwa watafikishwa mahakamani kesho au kuachiliwa kwa dhamana ya pesa taslimu. Mshukiwa wa COVID-19 ambaye alikuwa amewekwa karantini Kericho mjini kabla ya kutoroka na kwenda kaunti ya Kisii amekamatwa. Mwanamke huyo ambaye anadaiwa kusafiri kutoka Uganda alitoroka kutoka karantini kwenda kumtembelea mpenziwe mjini Kisii. Maafisa wa DCI walimkamata mwanamke huyo katika mtaa wa Daraja Mbili siku moja baada ya kutoroka. Mpenzi wake pia alitiwa mbaroni. Wawili hao wamepelekwa katika hospitali ya mafunzo na rufaa ya Kisii kufanyika uchunguzi wa kiafya. Katika kaunti ya Bungoma, Gavana Wycliffe Wangamati amezindua zoezi la kusambaza barakoa za bure kwa wakazi, haswa wahudumu wa matatu na bodaboda. Wangamati amesema serikali yake inalenga hasa wasiojiweza katika jamii. Kufikia sasa hakuna kisa chochote cha corona kimeripotiwa kaunti ya Bungoma. Katika kaunti ya Meru, wazee wa Njuri Njeki wamefanya maombi maalum katika msitu wa Nyambene kuweka kinga katika mipaka ya kuingia Meru na Tharaka Nithi kuzuia kuenea kwa homa ya corona katika kaunti jirani. Wananuia kuzuru mipaka ya Meru na Laikipia, Isiolo na Embu. Wakati wa maombi hayo, wazee walimchinja kondoo mweusi na kumwaga korombweza msituni. Aidha, maombi hayo vilevile yananuia kusitiri wakazi wa Meru dhidi ya uvamizi wa nzige. Mwanamke mkazi wa Gurubani huko Mwea ambaye hana uwezo wa kuzungumza na kusikia anatengeneza barakoa na kuwauzia wasiojiweza kwa bei nafuu. Sara Wanjiko ambaye pia ana ulemavu wa mkono amekuwa akifanya kazi ya kushona nguo katika eneo la Mwea kwa muda mrefu. Kupitia mkalimani wake, Wanjiko anasema ana uwezo wa kutengeneza maski nyingi kulingana na uwepo wa vitambaa. Na mtazamaji, jina corona lilianza kutambuliwa na wengi mwishoni mwa mwaka 2019 pale homa ya corona ilichipuka nchini China, na tangu wakati huo ni kibwagizo kwa kila sikio duniani. Lakini mtazamaji, tutashangaa kusikia kwamba wakazi wa Kinangop, kaunti ya Nyandarua, wamekuwa wakiishi na corona tangu mwaka 1980. Sio corona ugonjwa, bali corona msanii ambaye amekuwa akiwatumbuiza kupitia mziki na filamu. Sharon Baranga na taarifa hiyo. Mwanaume wa umri wa miaka 60 John Wanyoike maarufu Corona amekuwa mkazi wa Njabini, Kinangop, kaunti ya Nyandarua kwa muda. Ni msanii. Mwaka 1980 aliibuka na jina la kisanii linalomtambulisha hadi leo, Corona. Aliibuka na jina Corona akiwa pamoja na ndugu yake walipoanzisha bendi iliyojulikana kama Kinangop Corona Boys, na walitoa albamu yao ya kwanza mwaka 1982. Na jina la usanii naitwa John Corona. Watu wote, hata watoto wangu wote, watu wanawaita Corona. Corona anasema kuwa walilichagua jina hilo baada ya kufika Kinangop na kupata wakaazi kwenye giza. Mziki wao ulikuwa na lengo la kuleta mwanga kwa wakaazi. Kulingana naye, alikuwa akiandika jina lake Corona kwa kuanza na herufi ya cha kubwa, ila alibadilisha na kuanza kuandika kwa herufi ya ka. Juu watoto wengi walikuwa wanasoma Shorona. Nikaona hawa watoto wanashindwa kusoma, nikasema wacha niweke K ndio wasome vizuri Koro. Lakini jina ni Corona ile ya C tangu zamani from 1980. Corona na ndugu yake hawakuwa tu waimbaji, bali walikuwa wakionyesha wanafunzi wa shule za msingi sinema katika eneo la Kinangop. Nasaidiaga mkaa mtoto wangu mambo ya kushona hata saa hizi. Huku dunia ikiendelea na vita dhidi ya virusi vya corona, jina lilokumbatia miaka ya 80 sasa limekuwa kibwagizo katika eneo la Njabini.
Mara kwa mara kuna wale ambao hufika kwenye duka lake wakiwa na hamu ya kujionea anachofanya, ila kuna baadhi wanalihusisha jina lake na sifa mbaya. Sharon Baranga, NTV. Na mbali na hayo, kitengo cha ambulensi cha shirika la Msalaba Mwekundu maarufu kama E+ Emergency kimetoa maelezo ya jinsi moja ya ambulensi zake ilivyotumika kuwabeba vijana waliokuwa wametoka katika sherehe kinyume na maagizo ya serikali ya kupiga marufuku shughuli za aina hiyo wakati huu wa janga la COVID-19. Afisa mkuu mtendaji wa E+ ameiambia NTV kuwa wafanyakazi waliohusika katika kadhia hiyo wamesimamishwa kazi. A staff member had requested for a dispatch of an ambulance to check on a son who was said to be stranded without further details. The dispatcher released the crew and on arrival found that the staff's car had broken down and he was with his friends. So the ambulance left South Sea to go to Nairobi West where he found them, and from there they proceeded to a residence in Kileleshwa using Ngong Road. We have taken the necessary disciplinary action on all the staff involved and implicated in this matter. Na mtazamaji, naenda mapumzikoni, nitarejea na taarifa zaidi, tulia papo hapo. Nyaje wa Kenya, hii ni public service announcement kuhusu coronavirus. The Ministry of Health advises all returnees from abroad to self-quarantine for at least 14 days, whether they feel well or unwell. Wash your hands regularly following the 8 steps of hand washing. Wet hands with warm water. Apply a small amount of soap. Rub palms together. Rub fingers and thumbs and the bits in between. Rub nails on palms. Rub the back of each hand. Rinse with clean running water and dry thoroughly with a clean dry towel. Furthermore, it is advisable to cover your mouth and nose adequately when sneezing or coughing and immediately dispose of the tissue in a dustbin. Please do not use handkerchiefs if you can avoid it. If disposable tissue is unavailable, cough into your elbow. Try and avoid close contact with anyone showing signs of respiratory illness, such as coughing or sneezing. Before you share any coronavirus information on social media, please verify it with Ministry of Health to avoid panic and alarm among your fellow Kenyans. Je, maumivu ya kichwa na kukosesha amani? Kaluma Strong hutuliza maumivu ya kichwa, maumivu ya mwili na hata huondoa joto jingi mwilini. Kaluma Strong ina aspirin kama kiungo. Maumivu yakizidi, muone daktari. Sensitivity is a short, sharp pain that people experience when they have something hot or cold getting to the nerve of the tooth, causing that discomfort. If the sensitivity is left alone, it may get worse. Dentists recommend Sensodyne to their patients. It's able to get inside the tooth and calm the nerve of the tooth down. And the proof's in the results. It works. Na mtazamaji, karibu kwenye taarifa za michezo. Aliyekuwa rais wa shirikisho la KFF Sam Nyamweya ametangaza rasmi kwamba atagombea urais wa FKF katika uchaguzi ujao, miaka 4 tangu alipong'atuliwa ofisini baada ya uongozi uliokumbwa na kashfa kadhaa. Nyamweya amedokeza nia ya kurejea ofisini kwa kumpinga rais wa sasa Nick Mwendwa. Wengi walionyesha nia ya kuwania urais wa FKF ni pamoja na aliyekuwa naibu mwenyekiti wa FKF Mbarak, katibu mkuu wa Gor Mahia Lodvik Aduda, mfanyabiashara wa Nairobi Steve Mburu, aliyekuwa gavana Vihiga Moses Akaranga na aliyekuwa mwenyekiti wa FC Leopards Alex Ole Magelo.
Shirikisho la kandanda duniani FIFA limejumuisha magwiji 50 wa soka kutoka kote duniani kutambua kazi inayofanywa na wahudumu wa afya katika kupambana na COVID-19 katika kampeni inayoitwa We Will Win, yani tutashinda. Katika video kwenye mitandao ya kijamii ya FIFA, miamba kama Pele, Diego Maradona, Yaya Toure, Kaka na Mata de Silva wamehusishwa. Ni njia ambayo FIFA inatumia kutambua hatari wanayokabiliana nayo madaktari, wauguzi na wahudumu wengine wa afya katika kukabili COVID-19. Kufikia sasa, homa ya COVID-19 imesababisha vifo vya watu zaidi ya 150,000 mbali na kukwamisha michezo yote duniani.